bismillah rahmani rahim alhamdulilahi rabilalamin wasalatu wassalamu ala rasulillah wala alih wasahbihi ajmain amabaad wapenzi wa, ala ali wa ya Amma abad, upenzi watazamaji tukiwa tunaendelea na darasa zetu zinazohusiana na hukmu mbalimbali za ndoa tuko tunazungumza katika masala ya eda na sheria za eda ambazo zilizowekwa na uislamu kwa kweli ukiziangalia hizi sheria unazikuta kwamba lengo la uislamu uh, ni watu kuishi pamoja na wala sio ndio maana kuna hizi taratibu zikifatwa wanandoa watadumu katika ndoa zao tulizungumza katika kipindi kilichotangulia sheria ambazo zina mlazimu mwanamke ambaye kaachwa, kaachwa talaka ya kurejea yaani e, talaka ambayo ima ni ya kwanza au ni ya pili ambayo mwanaume anayo haki ya kumrejea leo nshaallah mwenyezimungu akipenda tunazungumzia baadhi ya sheria ambazo zinazoambatana na mwanamke ambaye kaachwa lakini ile taraka yake ni taraka ambayo hawezi tena kurejewa, yani, ni taraka, ni taraka ya yani kurejewa aaaaak ana hali mbili huyu mwanamama hali ya kwanza ni mwanamke ambaye ameachwa lakini taraka ile alipoachwa akaachwa akiwa ni mja mzito ni mama mwenye mimba na hali ya pili ni mwanamke ambaye sio mjamzito tukianza moja kwa moja na mwanamke ambaye ana mimba akishaachwa mwanamke mwanaume wewe ukimwacha mwanamke alafu mwanamke yule akawa ni mjamzito mzito e, kunatakiwa ujue vitu vifuatavyo jambo la kwanza ujubu sukna ala zauji ni, ni wajib kumpa nafasi ya kuishi yule mwanamke kwa sababu ana ana mimba ni mja mzito na allah subhanahu wa taala anasema katika qurani ya yuha nabiyu e, e, ya yuha nabiyu ewe, ewe mtume idha talaktum nisaa pindi mtakapoacha wanawake fataliquhunna liciddatihinna waacheni e, wakiwa, wakiwa, yani, wakiwa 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 ni tahara yani baada ya kumaliza e, eda zao yani eda zao yani muda wa kukaa hedhi wasun idda nayesabuni zile siku mola llaha rabakum Mwenyezi mwenyezimngu ambaye ni mola wenu la tukhrijuhunna minbuyutihinna msiwatoe katika majumba zao wala yahrujna na wala wao pia wasitoke ila anyatina bifahishatin mubayina isipokuwa pindi watakapoleta maovu au machafu ya wazi kabisa hiyo hapa wa Ta'ala anawakataza wanaume kuwatoa kuwa, kuwa au kuwafukuza wake zao baada ya kuachwa na jambo la pili ambalo ni sheria ya mwanamke ambaye ameachwa akiwa ni mjamzito alafu ikawa ile talaka ni taraka kubwa asema annafaka ni haki ya mwanamke huyu mjamzito apewe matumizi kama alivyosema Mungu subhanahu wa wain kuna ulati hamlin ikiwa ni, ni wanawake ambao ni wajawazito faanfiku alaihinna wapeni matumizi hatta yadhana hamlahunna mpaka watakapojifungua na sheria ya tatu ndugu zangu katika imani mulazamatu lbaiti lati tatadu fihi mwanamke katika kipindi kile cha eda akiwa ni mja mzito anatakiwa aishi katika nyumba ambayo amewekewa na mume wake asiondoke wala kutokatoka hovyu wala kuzurura hovyu wala kufanya mambo ambayo anamfanya yule mume akasirike kisa kwa sababu kaachwa kwa kwa sababu bado mume wake anatakiwa afuate taratibu na sheria asitoke pale katika ile nyumba Uh, sampuli ya pili katika wanawake ambao wame, wameachwa taraka kubwa ni mwanamke ambaye hana mimba yaani mwanamke ambaye ya sio mjamzito. mzito na mwanamke huyu fayathbutu laha ma tathbutu lilhamil eh, akipenda mwanaume anaweza akamweka katika nyumba yake katika kipindi hiki cha eda ya taraka hii kubwa lakini si wajibu kupewa matumizi yaani mwanamke ambaye ya ameachwa taraka kubwa yani taraka ya tatu ambayo haina kurejea ndani yake sio wajibu kupewa matumizi na mume wake kwa hiyo hapa anaweza ana khiari ya kubaki pale akajihudumia na kuondoka na kuondoka akaelekea kwao kukaa eda huko kwao kisha ndugu zangu katika imani eda ya mwanamke ambaye amefiriwa ame na mume wake ni kwamba la yakhulu almutada al min wafati zaujiha al ahkam mwanamke ambaye kafiriwa na mume wake ana hukumu mbalimbali ambazo zinazomwambatana yaani mke kafiriwa na mume wake baada ya kufiwa tu kuna sheria ambazo mwanamke eh, wa kiislamu aliyefiwa na mume wake anatakiwa kuzijua hizo sheria jambo la kwanza yajibu alaiha an fi lmanzili ladhi mata fihi zauju ni wajibu kwa mwanamke ambaye amefiriwa na mume akaye eda katika nyumba ambayo aliyofia mume ndani yake kama walikuwa wanaishi pamoja katika sehemu hiyo yaani mume akishakufa tu basi na yule mwanamke anatakiwa aanze kukaa eda katika sehemu hiyo na iwapo kama uh, itakuwa labda pengine yule mwanamke hayupo pale basi atakaa eda sehemu yeyote alipo kwa, kui, kwa kitendo cha yeye kupata taarifa za kufiwa na mume na ikiwa kama atawezo, atakuwa na uwezo wa kusafiri anaweza akasafiri kuelekea katika sehemu ambayo aliofiwa na mume wake na atakaa eda mahala hapo kisha mtume alalwasalam anasema katika hadithi ambayo a, alikuwa akizungumzia kuhusiana na mwanamke ambaye ni rafia binti malik e, baada ya kufiliwa mtume alimwambia fi, e, im, e, fi baitik kaa katika nyumba yako hata yablugha lkitaba ajala mpaka eda yako itakapomalizika na katika riwaya umkuthi fi beiti ladhi jaa fihi nayu zaujika ishi katika nyumba ka eda katika nyumba ambayo ulipata taarifa ya kifo cha mume wako ukiwa hapo mpaka muda wa eda utakapomalizika. Tabaan mwanamke anaweza kawa uh, kaenda tu kutembea mara moja, yani sio kwamba ni sehemu ya kuishi kwake yeye. Kwa hiyo anayo nafasi ya kusafiri na kurudi mpaka pale kwa mume wake na kaka eda pale. Uh, hiyo ni, ni hali ya kwanza mwanamke ni muhimu akae eda pale. Na jambo la pili katika sheria ambazo zinamlazimu kuzifuata mwanamke ambaye kafiwa na mume wake, mulazama tulbaiti ladhi ta'taddu fi. Ni lazima akae katika nyumba ambayo ana anakaa eda ndani yake yani asitoketoke hovyo min ghairi haja bila kuwa na haja yoyote bila dharura yoyote wayajuzu laha khuruju min baitiha lihawaij mwanamke ambaye amekaa eda ya kufiwa na mume wake inajuzu inajuzukake kutoka katika nyumba yake akaenda sehemu nyingine kwa haja kwa shida ambayo alio alio aliyoipata asema uh, fi nahari katika kipindi cha mchana la fil laili sio usiku kwa nini kwa sababu mwanamke kutoka toka usiku kuna dhana kwamba pengine asijekuwa anaenda kufanya mambo ambayo hayatakiwi kisheria labda pengine ya uovu nanini mwanamke anatakiwa akitoka basi iwe ni mchana na awe ana haja na dharura sokoni au kununua vitu basi anaweza akatoka kwa dharura hiyo na sheria nyingine tatu yajibu alaiha alihdad ala zaujiha ni wajibu yeye mwanamke huyo ajiziwie kutumia mapambo kwa sababu ya kifo cha mume wake wasayaati lkalamu tutazungumza pia na sheria nyingine ya nne kwa mwanamke ambaye aliefewa na mume wake laisa laha nafaa lintihaizaujia bilmauti mwanamke ambaye yuko katika eda ha, hana matumizi ambayo ni ya wajibu kwa mume wake yani haruhusiwi kupewa matumizi ya, ya mume wake kwa sababu tayari eh, mahusiano ya ndoa yamekufa yamekufa kwa kifo cha yule mwanaume kwa hiyo kinachotakiwa labda ni ndugu kumfanyia hisani yule mwanamke katika kipindi hiki cha eda na hapo unaweza ukaona umuhimu wa sheria katika uh, masala haya kwamba uh, mwanaume na mwanamke wakishatengana kwa sababu ya kifo basi baada ya kumalizika eda mwanamke anaruhusiwa kuolewa hasa katika kipengele hiki kwamba mpaka matumizi katika kipindi cha eda sio wajibu kupewa si wajibu lakini anaweza akafanyiwa ihsani katika zile mali ambazo zilipo kwa ndugu na nini wakawa wanamhudumia katika kipindi cha eda kipindi cha eda kikimalizika mwanamke anatakiwa e, kama ni mirathi yake agawe baada ya kugawa aende zake nyumbani lakini kuna kitu cha ajabu si mafunzo haya yametoka wapi yaani mwanamke anafiriwa na mume alafu anakaa kwenye ile nyumba anakaa na watoto mali zinateketea zina hakuna taratibu zozote ambazo zinakuwa zimefatwa hili jambo katika imani ni mtihani labda kama wanafamilia wenyewe watakubaliana wenyewe na kwa kikao na wote lakini kitokea mmoja akasema mimi nataka changu katika mirathi basi ni hai ya mwanamke ni haki ya huyo aliyedai mirathi apewe mirathi yake ndugu zangu katika imani tukiendelea na darsa letu la masala haya yanayohusiana na taraka kipengele cha mwisho katika somo letu kinazungumzia masala mazima ya ihdadi sheria za ehidadi. Ehidadi nini tumezungumza hapo nyuma ihdadi ni mwanamke kujiziwia kujipamba aa, kwa sababu ya kufiwa na mume wake na swala hili limewekwa ni sheria na limeelezwa katika qurani lakini pia limeelezwa na mtume salama, katika hadithi sahihi na miongoni mwa, mwa, mwa hadithi ambazo zimeeleza hilo ni hadithi ya umu habiba taala rtnha annabia w alaa alisema la yahilu limraatin si halali kwa mwanamke tuminu billahi waalyoum lakhir ambaye anayemwamini mwenyezimngu na siku ya, ya, ya mwisho antahudda ala mayitin e, faua thalath kujipamba pinda anapofiwa na ndugu yake wa karibu e, kwa kwa katika zile siku tatu za msiba yani, yani mtu kapata msiba leo na kesho na kesho kutwa yani siku ile ya kwanza ya msiba na ya pili na ya tatu mtu mwanamke atakiwa kujipara akajiweka ma akajiweka manini akajiweka mapiko na nini mwanamke anatakiwa ajiziwie na mapambo katika zile siku za majonzi kwa sababu ya kufiwa asema siku tatu zikiisha mwanamke anarudi mzigoni kama kawaida kujipamba na kujiremba na hili ndugu zangu katika imani hasa niwakumbushe mama zetu na dada zetu na wake zetu inaonyesha kwamba asili ya mwanamke ni kujipamba asili ya mwanamke akiwa na mume wake ni kujipamba ndio maana unakuta sheria kama hizi za vifo na nini mwanamke anaziwiliwa kujipamba kwa muda wa siku tatu alafu wa, baada ya hapo anatakiwa aendelee kujipamba ni aibu kwa mtoto wa kike makucha yake meupe hakuna hata rangi yoyote ya hina na nini sio zile rangi za kizungu ambazo inazoziwia maji kuingia wakati wa kutawadha yaani hina na nini vitu kama hivyo havitakiwi kukosekana ni haibu kwa mtoto wakike ambaye ameolewa iko kwa mume wake kutoka kujipamba kutoka kujipaka wanja shedo makeup na nini ni labda kama vile vitu hana lakini pia ni haibu kubwa kwa mume kutoka kumnunulia mapambo mume mke wake anabaki huyo mwanaume anaona uh, vitu vizuri kwa wanawake wengine alafu mke wake eh, hana chochote kwa hiyo eh, katika hali ya, ki, ya vifo mwanamke anatakiwa ajiziwie na mapambo kwa muda wa siku tatu ikiwa kama kafiwa na moja katika ndugu zake lakini kama itakuwa ni mume wake kama itakuwa ni mume wake basi anatakiwa ajiziwie kutumia mapambo kwa muda wa miezi minne na siku kumi lakini hadithi nyingine ni hadithi ya umma atiya alansari rai taala anha qalat alisema kunna tulikuwa sisi wakati wa mtume nunha an nahudda ala mayiti fauqa 3 tunakatazwa kujipamba muda wa siku tatu pindi tunapokuwa tumefiriwa na ndugu zetu isipokuwa mwanamke anapokuwa amefiriwa na mume wake anatakiwa alikuwa anakatazwa asitumie mapambo kwa muda wa miezi minne na siku kumi na hizi hadithi ndugu zangu katika imani zinaonyesha uwajibu wa mwanamke kujiepusha na mapambo pindi anapokuwa amefiwa na mume wake na hili swala la mapambo ndugu zangu katika imani ni mlango mpana sana kwa hiyo kinachokuja kinakuja kwenye urfi wanaita au desturi au mila za sehemu ile kwamba vitu vinavyoitwa mapambo ni nini kwa hiyo kuna mavazi kuna vitu ambavyo kama mafuta uzuri kuna madhahabu kuna mafedha na kuna ma, mapambo ya nywele kuna misuko maalumu ambayo ni misuko inayojulikana ni mapambo vyote hivi kwa mwanamke aliyefiliwa na mume wake anatakiwa aviweke pembeni kwa hiyo hapa anasema wayajibu fi haqi lmarati lmuhidda kwa ni wajibu kwa mwanamke ambaye aliyekaa eda afuate mambo yafuatayo. jambo la kwanza almanu an, an madhahiri zina anatakiwa ajiepushe aziwiliwe na ku, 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 kuvaa au kuwa katika mazingira ambayo yanaonyesha mapambo au mafuta uzuri kwa yule mwanamke Fa, fatamtaniu min lubsi thiyabi dhati lalwani al azzahia ajiepushe na mavazi ambayo yenye rangi za kuvutia eh, madera madera haya makanga vitenge vyote hivi vina vina, ta, vina marangi ambayo ya kuvutia basi mwanamke anatakiwa ajiepushe rangi nyekundu rangi za papo rangi za za za, za njano yani eh, zile rangi ambazo mwanamke wapi jicho litapiga tu kule basi nguo kama hizo kwa mwanamke hatakiwi kuzivaa katika kipindi cha eda ya kufiwa wala taktahil angalia hapa nasema pia asiji asijipake wanja wanja wa chini kwenye nyusi na chini kwenye, kwenye macho asijipake wa wala talbasu lhulii asivae mapambo ambayo mapambo hayo ni dhahabu na fedha eh? asema na mapambo mengine kama shanga na vitu vingine mwanamke anatakiwa katika kipindi hicho asivae wala tastamilu tastamiru sheian minalisbar uh, minal, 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 as, minal na asitumie rangi zozote katika katika mwili wake za mapambo kama vile kujichora au kutumia makeup na vitu vingine mwanamke katika hali kama hiyo harusiwi angalia ina maana katika kipindi ambacho mume yupo mwanamke anatakiwa mwanamke anatakiwa ajipambe ni aibu kwa kweli kuona mwanamke ana anajipamba akienda harusini anajipamba akienda sokoni anajipamba labda kama kuna sehemu anakwenda lakini tu kwamba mume wake yupo atakaa ajipambe ni aibu kabisa na asili ya wanawake ni, ni mapambo na lao kama wanawake ngokuwa nazingatia kipindi ambacho wanaolewa ni kama wanapewa ujumbe kwamba bibi harusi hayo ndio maisha yako kwa mume wako wewe miaka yote kwa muda ambao mume wako yuko hai utakuwa ni mtu wa mapambo na ndio maana haya amekuja baada ya kuwa amekufa yule mwanaume mwanamke harusi witaenda kufanyaje kujipamba mpaka ada yake itakamalizika ada ikishamalizika mwanamke anakuwa huru sasa anaweza lakini jambo lingine ujubu mulazama tibaitiha ni wajibu mwanamke kukaa nyumbani e, anapokaa eda ati fiha wala tahruju illa lihaja na asitoke mwanamke huyu isipokuwa akiwa ana dharura lihadithi e, faria e, kwa hadithi ya faria ambayo tumezungumza binti malik iliyopita katika maelezo yetu penziwa watazamaji ndugu zangu katika imani E, tulikuwa pamoja katika hiki kipindi kinachozungumzia sheria na taratibu za ndoa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na leo tunafikia hatima au tamati ya kipindi chetu e, mimi ninachotaka kusema ni kwamba nawashukuru sana ndugu zangu kwa kuwa pamoja katika kipindi hiki E, e, tumekuwa pamoja tumefuatilia pale ambapo tumekosea tunaomba tusameheke lakini pia niwashukuru eh, e, jaliyati au maktaba jariyati ya umulhamam ambayo iko chini ya wizara a shuunilislamia walauqaf wal irshad ya suhudia kwa kushiriki kusimamia kipindi hiki kuanzia kwa watu wa kamera kwa watu wa ofisi na kila kilichotakiwa Mwenyezi Mungu walipe kila laheri na hii ndugu zangu katika imani ni sadaka tunjari ambazo tumepewa kwamba tuzifanyie kazi kwa kusikiliza kwa kufuatilia na kujifunza wallahi ndugu zangu katika imani haya wenzetu dhima imetoka na sisi ambao tumeleta hii mada eh, sio wakamilifu ni wapungufu pale ambapo tumekosea tunamwomba Mungu atusamehe na pale ambapo tulipopatia basi allah atu, atuwekee malipo haya katika mizani ya matendo yetu na wazazi wetu na wazee wetu waliotulea wakatusomesha na mashehe wetu na wote ambao wenye fadhila ya kwetu sisi wakiwemo viongozi wetu na watu ambao wanaotupa ilmu ndugu zangu katika imani nimefurahi sana kumaliza kipindi hiki na mimi nasema nakitoa zawadi kwenu mwenyezimungu awafanyie wepesi mweze kunufaika nacho hadha wallahu alam subhanaka allahuma bihamdik nashhadu an la ilaha ila ant nastaghfiruka wanatubu ilaika wssalamu rahmatullahi wa barakatuh